Tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya mtumishi wake. Tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya mtumishi wake. Hallelujah. Runinga unapotizama runinga, you see this message need to go far. Utaona umuhimu na uhitaji wa ujumbe huu kuenea na kusambaa mbali. The women pastors in Kenya, wanawake wachungaji Kenya, the so-called daughters of Zion, wanaojiita wale mabinti wa Zayuni, the so-called sujui daughter of what, wanaojiita mabinti wa mambo and you find what is taught there, na unapata yanayofundishwa pale. And also all of them are waiting to go to heaven. Na pia waweza wazia kwamba wote wanangoja kwenda mbinguni. The catwalk, they are taught how to catwalk in the house of God. Jinsi wanavyotembea kama ule mtembeo wa paka. Wanavyofundishwa. You can imagine somebody come from America. Waweza kuwazia mtu anatoka Amerika. With a message to teach women how to catwalk, high-heeled, miniskirt, and how to catwalk. Na ule ujumbe wa kuwafundisha wanawake kuvalia zile viatu za juu haswa, na kisha kuwafundisha mwenendo na muondoko ule mtembeo wa paka. And you are a daughter of Zion. Na unajiita kwamba wewe ni binti wa Zayuni. These are our sisters. Hawa ni madada zetu. Our mothers. Mama zetu. And imagine they are zealously waiting for God. Na waweza kuazia ya kwamba wako na ari sana ya Mungu, wanamngojea sana. That's why we have to open this conference for everybody, even next time, for mobilize everybody. Ndio maana wakati ujao, wakati wa kongamano hili tena, yatupasa tufungue kwa ajili ya kila mtu lango hili, tuweze kualika watu wengi wote waje. Thank you so much, servants of God. Asanteni sana watumishi wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. We thank God so much. Tuamshukuru Bwana sana. For coming. Kwa kuja. So, kwa hivyo, we want now to welcome the message. Sasa tutataka kukaribisha ujumbe. The message of the Lord. Ujumbe wa Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. So let us stand up. Kwa hivyo na tusimame. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And even as we are clapping before the Lord. Napia tunavyompigia Yesu makofi. We are going to invite our precious sister Maria. Tutamkaribisha dada yetu mpendwa Mary. To bring the servant of the Lord. Akamkaribishe mtumishi wa Mungu. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Greet you all in Jesus' name. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Today I'm going to greet the end time army of God. Hallelujah! Leo nitawasalimia lile jeshi la nyakati za mwisho la Bwana. Hallelujah! My heart is full of joy. Moyo wake umejawa na furaha. To see my sisters and my brothers here. Kuwaona dada zake na ndugu zake hapa. Because Jesus said, who is my mother? Who is my brother? Kwa sababu Yesu alisema, je, nani ndugu yangu, nani dada yangu, nani mamake? It's those that are doing, obeying the will of God. Ni wale wanaotenda na kutii mapenzi ya Mungu. I'm so happy to see the great men of God. Nimefurahi sana kuwaona watumishi wa kwa Mungu. Wakiwa katikati yetu. Receiving the warning from God. Wakisikia maonyo kutoka kwa Mungu. With humility. Kwa unyenyekevu. I really thank God for your life. Ninamshukuru Bwana sana kwa ajili ya maisha yenu. Put your tithe aside, your gift aside to accept this message. Kwa ajili ya nyinyi kuwekeni kando vyeo vyenu, vipaji zenu na gharama zenu kupokea ujumbe huu. Because you are among the chosen, you are among the few that is going to enter. Kwa sababu muko kati ya wale wachache ambao wamechaguliwa na watawezeshwa kuingia. Because of the joy in my heart, I don't have the really word to say now. Kwa sababu ya furaha aliyonayo moyoni, hana mambo mengi sana kuwaeleza. Anasema tu asante. Now we are going to welcome the servant of God. Sasa tutamwalika mtumishi wa Mungu. To come and feed us our daily food in Jesus. Aje atulishe kile chakula chetu cha kila siku katika jina la Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Make me holy. Make me holy. Talk to God. Make me holy.
Jesus. Baba katika jina la Yesu. Lord, I give you all the glory for you have done it again. Bwana nakupa utukufu wote maana umetenda tena. Father, your word did not come in vain. Bwana neno lako halikuja bure. I thank you because you are opening the eyes of your women. Mimi nakushukuru kwa sababu umefungua macho ya wanawake wako. You are opening the eyes of your ministers, oh God. Umefungua macho ya watumishi wako, oh Bwana. And I thank you because you have sent me here in Kenya. Nakushukuru kwa sababu umenituma hapa Kenya. To come and deliver the warning to all the women in the church in Kenya. Kuja kuleta onyo lako kwa wanawake wote walio kanisani Kenya. Lord, today mark the last day. Bwana leo ni siku ya mwisho. Father, what you have started in the life of women in Kenya, complete it in the name of Jesus. Bwana lile ambalo umelianzisha katika maisha ya wanawake Kenya litamatishe katika jina la Yesu. Everlasting Father, Baba wa milele, I humble myself before you. Nyenyekea mbele zako. Speak to my mouth to warn me. Niongeleshe mimi unionye. And to change all of us, Lord. Na kisha kubadilisha sisi zote. Unto your perfect holiness. Ili tufikilie ukamilifu wako. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Let's clap for Jesus. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Let's sit down. Tuketi. Kenya. Kenya. If I have to change nationality. Iwapo ningetamani kubadilisha uwananchi wangu. Because I was born in Cameroon. Kwa sababu alizaliwa Cameroon. If I have to change my nationality. Iwapo mwinjilisi Claire angependa kubadilisha uraia wake. I would choose Kenya. Angelichagua taifa la Kenya. Because I've been to other countries. Kwa sababu amekuwa katika mataifa mengine. But there is something special in Kenya. Lakini kuna jambo special in Kenya. Even when God sent me to women, he used the women in Kenya. Kila wakati mahali popote anapomtuma mwinjilisi anatumia wanawake wa Kenya. In this revelation I want to jump and go and tell to give the warning to the women and quick, very quick and go. Kila katika maoni haya nataka tu niingie niwape onyo wanawake na kisha niende. Jesus said no, go and sit in the sitting room. Kumbuka katika yale maono ya wanawake wa Kenya alitaka tu kwenda moja kwa moja kuwaonya na aende. Yesu akamweleza la hasha, nenda kwenye chumba cha kukita wageni ungoje. Kenya, Kenya, I have come to stay. Nimekuja kuishi. Hallelujah, hallelujah. Where are all the women holiness? Because we used to see on YouTube women dressing like us. I said, ah, so there are women dressing like us. Wanawake wale wa utakatifu wanaovalia nilikuwa naona tu kwenye YouTube. Eh, nikasema, where are they? Come on. Nikaona eh, kwani wanatupa kwa kuna wanawake wanaovalia kama sisi. Repentance ministries come from what? All the women. Wale wanawake wa katika huduma ya toba na utakatifu njooni mbele. Repentance ministry. Come forward. Wale wanawake katika huduma ya toba. Virtuous women, come forward. Pia wanawake wema njoni. The Lord is bringing us together. Bwana ametuleta pamoja. So that all of us together we prepare for heaven. Ili kwamba sote kwa upamoja tujiandae kwa ajili ya mbingu. In heaven there is no Kenya, there is no London, there is no Ivory Coast. Hakuna Kenya, hakuna London na hakuna Ivory Coast. Repentance ministry, let me tell you something. Watu wa toba na utakatifu, hebu niwaeleze jambo. Jesus is not for you alone, oh. Yesu si wenu peke yenu. We have come to tap the anointing. Tumekuja kuondoa